Sasa kwa kwenye mafuta yamepanda bei. Tunapenda kununua mafuta shilingi 200 hayatoshi kwa ajili ya kutumia. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimepanda pia. Kwa hiyo tunakuomba kaongee na mama yetu, tunampenda. Mwambie au waambie wafanyabiashara basi kama kuna tozo ambayo kubwa anatozwa kule ipunguzwe ili tuweze kunufaika na sisi watu huku. Tunashukuru, tunaona madarasa yanajengwa, asante sana. Lakini vile vile nakupongeza, ni mbunge ambaye binafsi upendi sifa, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu angekuwa ni mwingine angekuja kujinadi, nimefanya moja mbili tatu, sawa, ni sehemu ya kusema ulichokifanya. Lakini nashukuru katika speech yako nilivyosikiliza, sijaona ukizungumzia au ukijiproud wewe na kuwaponda waliopita. Nakushukuru sana. Isa kamshimo. Fanya mshosha, ehe. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mkulama. Sawa. Nasoma darasa la sita. La sita ni Mkulama po. Ndio. Mhm. Shule yetu ina changamoto zifuatazo. Naomba utusaidie. Moja, hatuna choo cha shule. Choo hakipo. Ndio. Namba mbili, kinajengwa kijakamilika. Kinajengwa ila bado hakijakamilika. Namba mbili, hatuna jezi na mpira. Na sisi kama ulivyosema tutakuwa wachezaji miongoni kama ulivyosema mwanzo. Sawa. Naomba tusaidie changamoto hizo. Sema ee Mungu. Ee Mungu. Nasema naahidi mbele yako. Naahidi mbele yako. Nasoma usiku na mchana. Nasoma usiku na mchana. Mpaka nifike chuo kikuu. Mpaka nifike chuo kikuu. Niwe faida kwa taifa langu. Niwe faida kwa taifa langu. Na niwe faida kwa familia yangu. Na niwe faida kwa familia yangu. Ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Haya, tosha. Kwa majina yangu naitwa James Bili. Nasoma kidato cha tatu. Mimi nilikuwa napenda kuongelea changamoto kuhusiana kwamba ulisema shule zetu Buchosa ziko chini sana katika maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo basi nilikuwa napenda kuomba kama mwakilishi wetu Buchosa uweze kuongea na Mama Samia ili uweze kupata vitabu mbalimbali vya kujisomea. Maana tumekuwa tunapata changamoto nyingi sana, unakuta shuleni kwetu kuna upungufu wa vitabu. Unakuta wanafunzi 10 wanang'ang'ania kitabu kimoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuomba tu tuongezee vitabu ili tuweze kujisomea vizuri. Asante sana. Mungu naitwa Zainabu Maila Matias. Zainabu Maila. Sawa. Changamoto ileyo ni nasoma shule gani? Darasa la ngapi? Nasoma shule ya Primary Secondary kidato cha kwanza A. Changamoto iliyonileta hapa. Yeah. Shule yetu ya Mikukulama inawaomba walimu wa sayansi. Tunaomba tusaidie kwa jambo kama hili. Na mbele ya wazazi wangu. Na mbele ya wazazi wangu. Ya kwamba nitasoma kwa juhudi zangu zote. Ya kwamba nitasoma kwa juhudi zangu zote. Ili niweze kufaulu. Ili niweze kufaulu. Niwe daktari. Niwe daktari. Niwasaidie Watanzania wenzangu. Niwasaidie Watanzania wenzangu. Niokoe maisha ya watu. Niokoe maisha ya watu. Nilete heshima ya taifa langu. Nilete heshima ya taifa langu. Na kwa familia yangu. Na kwa familia yangu. Ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Shangilieni mechi yetu. Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo.